Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya sugar donut muffin, na kwa mapishi hayo mimi natumia unga wa ngano kikombe 1.5 ambao tutachunga pamoja na baking powder kijiko 1.5, kijiko kidogo yani. Tatia na robo kijiko chumvi na robo kijiko mdalasini wa unga na robo kijiko kungu manga ya unga. Kama huna kungu manga au hupendi au hutaki, sio lazima. Tukisha kuchunga, utauchanganya vizuri. Alafu kwenye bakuli jingine pembeni natumia sukari nusu kikombe, na pia yai moja. Hakikisha mayai lisiwe baridi. Alafu tachanganya, na sio lazima kutumia mchapo kama hivi, unaweza kutumia hata spatula. Na ni muhimu sio kuchanganya sana. Unataka sukari na yai yako liwe kama mchanga wa maji maji hivi, lisichanganyike sana, kwa sababu hii ni muffin, sio cupcake. Kwa hivyo hatutaki iwe ina texture kama ya cupcake. Kimaliza hapo, nimetia kikombe kasoro cha maziwa na robo kikombe cha mafuta ya kupikia ambayo yalikuwa hayana ladha au harufu kali. Mimi natumia mafuta ya konola, na nimetia vanilla nusu kijiko, kijiko kimoja kidogo. Alafu tatia unga wetu wote kwa pamoja. Utachanganya kama hivi, na pia hutaki mchanganyiko wako uwe mlaini sana, uwe kama una madonge madonge kama hivi, kwa sababu hii ni muffin, sio cupcake. Ni mchanganyiko wa muffin na donut. Kwa hivyo hapa mimi niko tayari kutia kwenye bati langu. Mimi natumia muffin, bati la muffin ambavyo ni vikombe vidogo vidogo sana, vinakuja 24. Lakini kama huna, unaweza kutumia za cupcake, lakini itabidi upike kwa muda zaidi, kiasi dakika 15 au zaidi. Sisi hapa nimeweka moto wangu 350 Fahrenheit, yani 177 Celsius, na tutapika tutaoka kiasi kwa dakika 12. Baada hapo, mnaona kama hivyo vimetoka vizuri na vidogo vidogo, vimependeza, na utaviacha vipoe kidogo kiasi dakika 2-3. Hapo niko tayari kutengeneza sukari. Nimetumia sukari kikombe kasoro na mdalasini wa unga kiasi nusu kijiko. Unaweza kuzidisha au kupunguza, mimi huwa sipimi wakati huu. Na pia unga wa kungu manga pia nimesema kama huna au hutaki, sio lazima. Alafu tutachanganya vizuri. Hii recipe mimi nimeshafanya video kiasi miaka 3 nyuma, lakini pia nimeipata kwa mtu, na watu wengi, wazungu wengi wanapika vitu hivi ambavyo wanaipaka siagi iliyoyayuka kwanza hii donut, halafu ndo wanaitia sukari. Lakini mimi huwa nimeacha kufanya hivyo. Lakini kama unataka, iko recipe nimeweka miaka 3 nyuma kwa jina hili. Nimetia siagi, kama utapenda unaweza ukaangalia. Okay, alafu kisha kuvipaka sukari. Alafu taviweka pembeni, unaweza kuvitia kwenye sahani moja kwa moja. Na hivi watoto wanapenda sana, hata mimi napenda sana. Na ni kitu rahisi cha mara moja ukiwa na mgeni wa ghafla. Okay, sasa hivi nafanya va chocolate, na nimefanya unga kikombe 1 na robo, na unga wa koko robo kikombe. Na vilobakia, viungo vote vilobakia ni sawa sawa kama zile za mwanzo nilizofanya, isipokuwa unakuwa unapunguza unga kidogo, na badili yake unaweka unga wa cocoa powder. That's it. Ni kitu cha mara moja, yani kabla ya saa unaweza ukamaliza, yani ukatengeneza nyingi sana hizi. Kama una mgeni wa ghafla au umetamani tu, ni kitu cha kupika mara moja. Kwa hivyo ni sawa sawa, utatia kwenye bati. Hakikisha bati lako lina mafuta vizuri, umelipaka, kwa sababu vitaganda vikiwa havina mafuta sawa. Kitu shamaliza kama zile za mwanzo, naona. Alafu pia nimetia sukari vile vile kama mwanzo, lakini ukiweka mpaka siku ya pili sukari inakuwa inatoka, inaingia ndani. Kwa hivyo nahisi ni kitu cha kula siku ile ile, na kitu cha mara moja, sio. Kwa hivyo unaweza kutengeneza ukiwa tayari kula. Basi kama mnavyoona tumeshamaliza hapo,
na mimi nimependelea kunywea kahawa, lakini unaweza kunywea chai ya jioni. Na asanteni sana. Kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo na vipimo vyote hapo kwenye description box ambayo iko chini ya tarehe.